yote 500 umeenda na left. Yote 500. Umeenda na left nimetumia right. Yote 500. Ndio ndi mbaka. Mama wewe tege kwa hiki kibaja ndike ndo. Ete mboji. Mama tege ndo gende mwevita jaka. Kana ona kila mtu ndio kanisa keva. Keva. Wacha kila keva kumepora kila maana ta. Wala wezi wano wa mbobede, kienda yanda mbobede wezi wa. Kapa wana mwenyandi mbaga. Uka nukarata uzi, nani? Mama nani? Jo. Jo, una ito. Jo, ha? Si msaidia na alifu moja na wewe. Unakuja na ye. Nani mbabaki hapa api hapa? Hapa hapa. Hizi ya kana kaa yano? Kana kaka tinjeka, yete nga chenda tini, tatini kawo. Hizi ya kana kuna uke lepoko. No, hindi. Hizi ya kana kaa yano? No. Kana kaa kaa kaa. Hini ya zeka haa? Nikao? Aywa. Na uke lepoko mamona kwa nimwe chinye. Aywa. Hizi ya kana kaa ywa. Nenge manatani. Hizi ya kana kaa ywa. Katini ya kena nite ndati, ndati ya ywa. Kaa, kakwe, kwe kaa, kaa. Aywa, aywa. Kana ngengili. Katini ya ndati, ndati, ndati. Manindo kaiba azawe kunja na ye uku. Siende mbali baambe mbe anointing. Achunga jiondeme baambe na ene chari. Aku hendak kau ijang. Pasal ini sih dalam mana lagi nolak. DJ, tuan musik. Bawa video kanya baik. Atena, Atena, Unaruka, Unaruka lagi, Unaruka, Atena, Azubuka, Zubuka, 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 Azubuka lagi di sana. Orang apa sih kalau begitu jauh dari mana? Orang ini siapa? Jadi uki tu nak aku ke sana? Orang kan sini betang dalten. Kau nak apa? Kau cuci uki tu nak buat apa ini? Apa ada? DJ ada tak? Ada. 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 Welcome to Azu. Welcome to Azu. Welcome to Azu. Welcome to Azu. Mami sama nanti kita kena. Bisa kita apa? Saya dia minta mungkin nama dia apa? Masalah sih orang masih sih orang dua kau ayam. Kita minta. Kita nama kan? Apa? Oh tu mian lep jangan nama dia ada dua mana siapa? Anda mata dia ada kumang kan? Cuma kau yang cari dua Tanzania. Cuma kau yang saya berita dua Nairobi tahun. Di sini tuan. Apa? Kula kodi ukano. Leta mia, leta mia. Sawa, unaenda. Na daino holowe, DJ Trent. Tule. Ai. Atuzunguka. Atuzunguka. Wapi sawa na vigele gele. Anak bete kini nak kanya mo, anak mana ada? Bete mana kan? Ayam berada wajen ini mesti ok. Nasib di bala mai ok. Berada wajen kuja. Nauli rafki aku syadrak, okai. Amo ka? Mai tunggu aje mana nalanya. Aye, bapa mau dulu masuk. Berada aje ni, bapa. Aye, bapa berada aje. No ya. Buka, bukan aje di. Buka, okey. Aduh, masuk. Nampak ayah ni ulu sel. Ila nene masak aku. Untuk gua, anda boleh kawan dengan apa nama dah mesi. Okey, mana yang mana ada, ada. Orang orang mana beka sekolah, nama dah macam mana? Main berdua di usaha. Aduh, ini yang game best. Kasih ka, kedua best. Mama mai kau ini kah ni apa? Mama di sini mana ni? Cuma ni apa? DJ, tuh ke? Cuma nama ramu isu sas. Eh, aku nak sihat semua asos. Ada ni? DJ, ada ni apa? Ada ni apa? Ada ni apa? Kita kau ini alat jaga lagu kawan aku, aku. DJ mondo ya tadi apa? Ada ni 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 apa? Tukar ada ni apa? Kau ada ni apa? Ini. Ini mesti tuan anggal lagi itu. Ada yang jadi bonek je.
Ndiye alisimbe sasa achaje. Mwana anaenda maana ile ugaye tu ni achaje. Bije tupe mara mwisho. Atale! Azumuka! Zumuka! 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 Wapi shamba la vigala gala? Hawa DJ kama kazungunia kwa tena. Kila mtu naomba nishikie 500 kwa mkono kama hiyo. Ndani nimetaka kuanza nondo hapa kanya naenda maana hata mabado kila mmoja. Kutani ni atano tano. Kwa wabayo nungi. Na izi ndangaza. Kwa wamo kakono. Kete mbeza. Kete mbeza. Ayenji mweta inge. Na mweta na inge izi kwa mame. 1000 kutoka kwa sister nani. Icha mbeza nani. Kwa mbea huyu mwizi ato. Kwa lijela mbezi ya neyaki. Kani. Kwa mbeza mbeza. Wee eti andi baka. Nani ya mbeza andi baka. Kete mbeza na inge izi wa. Pata mbeza ya hatu utoka. Eto baide na nona ina angili. Mandi komeze na ngo kwete ngala ngamba imbingi. Ata ndo neone na ndio bingo ya mbo dija wale. Wanga zangu kwani. Sande sana kazi ya kukana na angili. Ukutaka ulima. Wale mambe ya tuno kama na ile tayo. Sande sana. Nenda tu anatumia zile maunje. Nenda tu anatumia zile maunje. Kasi leo tunaza jeni. Hii nola hii. Kwanza wewe zao naenga na jeni uoge leo inazu. Kwa wakati naenga na wewe yamo. Kwa wakati naenga na wewe yamo. Anengo. DJ ni wake muziki. Mwekuja anaombesa. Yeah. Kwa nani ni wewe? Atende. Ni hadi na kanisa. Ana tumia na kanisa. Na kuna mshirika wa kiume. Pole pole tu. Wapi kuna Julius? Na mwaze ni lamba itu. Dina sotuli ambiwa maona nangu liyamu Mbame mamezi hata Weza kwa nyongwe kabuwa nyo Akenje ni mwa ande de London Ani mwono Kwa ndedi angiliyumu Ndedi angiliyumu nuka anembe Anga hata yu Mamme kanama ande Eh? Mamme kanama ande Nenge maana ili nombra mamme Etema ume piu, mume hugyo. Mweka azimbi, ite etekela na mea onete. Ulo gino ubaje maika ume. No. Mweka gana maika ume. Ye? Eka ufie na yano zite tiyo ndo. Mweka gana maika ume. Mweka. Etema anatano mweka. Diyo che mwono gina enge. Mweka yuma hugyo. Eta. Eta. Ada ada nama ni. Nanti mewah dorok kasimu ni. Ada ada. Mewahkan mewahkannya naik. Madam Jane mahu saya kunci panga. Nanti mewah ambil lah aku. Eh, awak dia ramu siapa? Nanti dia ambil. Zanji. Nenek dia mau kumak kuda saya itu makudi aku. Rembesan mikon aku tu zuri. Nanti kalau nangguh saya tahu. Sao. Ayo. Acha turudie mara ngusha. Tafadhali. Waeka mikono yako vizuri. Angusha! Inua! Inua! Angusha! Angusha! Inua angusha! Angusha na hata mabidi gani ya zio tena ni na kundi. Yuko jianga ya binani mimi yenye. Haya asante. Waza lato uko na makofi ndo na uko na. Mengele ile lato miona ama kanisa. Taila tu ina worship waria kakata zikata rababu Luz ugede ya maende na ucheza kiyo mbolete mnata Tema mnata Kora Kaze kaha janya peza uya angite
Chana lo tena kendo na mwani Ane ngilio mama noe moyo tunioka nguja na mawazita na Kuigi alusi Lana ina nata abina ato anie Sote leka uji Haya weka mikona kwa tupike kofi mara mwisho Inua! Angusha! Angusha! Inua! Angusha! Inua! Angusha! Pastor Ndegyo ya no negyo ato niende nengeli yango Nina zaketa Pastor Ndegyo ya no negyo ato niende nenge Pastor Ndegyo ya Julius iwe Julius Julius ya Julius ya ya Mungu watu unge Mchungaji ya kama wala matepa ike la mungu Nakutu wabu jebasta mungu Kwa nge ya Wanamdui mpio kendo no kongela Kona Yesu asisi ona mama umi adelelo Tua etu ele Amwe okona nesa na uzia wa Kero nata nengu ni chechi Nukakana niyewe wangai Minuona mungu wata Mungu tiangili ni kuke nyano Ane kama anele Kukunyako niwe Ige Asante Madam Jen Sister wa Jen wote Akawande alama umetokuwa alama Nairobi Na hindi Tunaandali na mungu Alamu tamwisi andali na mungu zivikazi ya So God you respect and recognize your presence Shalom God bless you Madam Jen tunambo ujipange kwa haraka Sisters wa Jen Nenona mwinga lipe ya ikana utuwe tewe mwe tu Tuwe kale chade Dati nelangi lindano olo Nge gile lindano olo Wewe wewe na kibati weta o Inya mwana Inya mwana ule na kibati no Nenye mwana mwede muyambe kazi ya nukia Naomba sisters wa Jen wajipange upande ule Na akawande alatu ima kuhuni ono shirika iba hawa wake wa Kristo Tuwe bangeka nao idhetu wa mwete Nendo tu miunundu mwandani munini Tiwe Kila kingi kikenda kasarani Kila mundu ambie kui vanka Sande sana Tuko na Esther Pasaris katikati yetu Kati ya watatu utawana pale kuna Esther Pasaris Pai mwanene ukatembiate ya bodyguard Kuna watatu wako pale urecognize your presence Esther Pasaris katikati yetu sante Na bodyguards wako God bless you Thank you very much Madam Jen, do you want to go to you are touching us? Are you where? Yes, I'm going to go. We are going to go to you. Madam Jen, you are touching us. I'm going to go to you. Are you where? I was good over there. Madam Jen, Iva, go away. Go away. Laurini, go. Jacinta, go. Dorokazi, go. Agineta Kilonzo hapo usini Mrs. wa Mutola Kilonzo na mwepeta na Agineta Kilonzo Sante sana former senator Lakeport senator Sante Sister sisi mkuja chate kei genene kei na atongu Hello Hello dear ladies Kani ya nge Nigeria You go come na this side do Abi You go down at this side, though. I'm not so much. I think you can make it so much. Madam, you recognize your presence. Hi. Thank you. Yes. What's wrong with you, Pando? You're my okay, we are. Hello, if I go in, I'm also going to be a local. That's it, eh? That's it. Thank you, Pema. They are talking of this side. Agineta, Madam Kilonzo. Nani? Une, Madam Ula, unene isili. Kwa nangu wasi arusi na itenge mwono Anakuwaga isili Baba angakomo Angakomo stores Ndwe tani nyairi ni baala We andelina mwono Kaya Anyumwe la anane katika tia nyumwe leo mama na talk to this mzungu lady Talk to her Go with her, go with her Alarini, go with this lady Go with this lady Go with her Go with her Masikia luga Just go down. Kindly, kindly, kindly. Kindly. Madam, just follow me. But you can't see it. You can't see it. You can't see it. You can't see it. Thank you very much. Kuna madam pale amesmile sana. Nini mwisini kazi niya. Kwa kuma kwenye ya komiti. Madam. Usuwa mune malayi ni enda hao kile. Usuwa ne. Usuwa anezimu. Kwa kilo inamo.